brother. Bro. Ai. Yani, bro, umetikia simu ndoga kwa nyumba uteke mwanaume mwenzako. Nini ni wivu? Wivu na umeteka mwanaume mwenzako na umetikia simu ndoga kwa nyumba ni kwa shukulia mana. Kukua singu Nairobi, kona chuki 15 na poroto. Yani, chuki juu ya makei. Chuki sasa mina kwa mea my friend. Mni aje please. Bebe, ni mtulia, tuweta nifungwe mlangu wa tama. Please don't forget to subscribe to our YouTube channel if you love the video.